Sura ya 74. Pambano la kutisha katika Gethsemane. Yesu na wanafunzi wake walikwenda katika bustani ya Gethsemane. Mwezi wa majira ya Pasaka ulikuwa king'aa sana kwa vile hapakuwapo na mawingu. Alipokaribia Gethsemane, alinyamaza kimya kwa hali isiyo ya kawaida. Katika maisha yake yote hapa duniani, alikuwa akitembea katika nuru ya kuwepo Mungu, lakini sasa alihesabiwa pamoja na wakosaji. Hatia wanadamu wote wa ulimwengu walioanguka lazima aibebe. Uzito wa hatia hii ulikuwa mkubwa sana kiasi kwamba alijaribiwa na kuogopa kuwa utamtenga milele na upendo wa baba yake. Akapaza sauti, "Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa." Kama wanafunzi walikuwa hawajapata kumuona mwalimu wao akiwa na huzuni kiasi hicho. Mwili wake ulipepesuka kana kwamba alikuwa anataka kuanguka. Alipofika bustanini, wanafunzi walianza kutafuta pale mahali pake pa faraga kusudi bwana wao apate kupumzika. Mara mbili wanafunzi wake walimsaidia, la sivyo angeanguka. Walipofika karibu na mahali pa kuingilia, Yesu aliwaacha wanafunzi wengine na kuingia na watu watatu, akiwasii wajiombee na kumuombea pia. Akiwa pamoja na Petro na Yakobo na Yohana, aliingia ndani zaidi sehemu ya faraga. Katika pambano hili kuu, Kristo aliwahitaji wawe karibu naye. Mara nyingi walipitisha saa za usiku pamoja naye mahali hapa. Baada ya kipindi cha maombi, walikuwa wakilala bila usumbufu mpaka asubuhi alipoamsha kwenda kutenda kazi upya. Sasa aliwahitaji wakeshe pamoja naye katika maombi. Walakini hawakuweza kustahimili hata washuhudie maumivu makuu yaliyomkabili. Yesu alisema, "Kaeni hapa mkeshe pamoja nami." Alisogea mbali kidogo, ila sio mbali sana waweze kumuona na kumsikia. Akaanguka chini kifudifudi. Alijisikia kuwa kwa sababu ya dhambi alikuwa anatengwa na baba yake. Shimo lilikuwa pana sana, jeusi sana, lenye kina kirefu sana, kiasi kwamba roho yake ilitetemeka mbele yake. Maumivu haya hapasi kutumia uwezo wa kimbingu ili kuyaepuka. Kama mwanadamu lazima astahili ghadhabu ya Mungu dhidi ya uasi, jaribu la kutisha. Sasa Kristo alikuwa anasimama katika hali tofauti kabisa kuliko alivyokuwa kwa wakati wote uliopita. Kristo akiwa badala ya mwanadamu alikuwa anachukua adhabu chini ya hukumu ya Mungu. Mpaka hapo alikuwa mtetezi wa wengine. Sasa alitamani kupata mtetezi kwa ajili yake mwenyewe. Huko Kristo akijisikia kuwa muungano kati yake na baba yake umekatika, aliogopa kwamba hangeweza kustahili pambano lile akiwa katika hali ya kibinadamu. Shetani alikuwa amekuja kwa pambano la kutisha. Mwishoni, kama akishindwa, ufalme wa dunia hatimaye utakuwa wa Kristo na yeye mwenyewe atapinduliwa. Lakini ikiwa Kristo atashindwa, dunia itakuwa na ufalme wa shetani na wanadamu watakuwa chini ya mamlaka yake milele. Shetani alimwambia Kristo kuwa ikiwa atakuwa mdhamini kwa ajili ya ulimwengu wenye dhambi, atahesabiwa mmoja katika ufalme wa shetani na kamwe hatakuwa na uhusiano na Mungu tena. Na sasa kafara hii itakuwa na faida gani? Shetani alizidi kusisitiza hali ilivyo kwa mkombozi. Akasema, watu wanaojidai kuwa ni matajiri wa mambo ya kiroho kuliko wengine wote wanataka kukuangamiza. Mmoja katika wanafunzi wako wakereketwa uliowapenda mno atashirikiana na shetani katika njama zake kuliuchoma moyo wa Kristo. Pambano lilikuwa la kutisha mno. Dhambi za watu wote zilimlemea sana Kristo, na kule kufahamu ghadhabu ya Mungu juu ya dhambi kulikuwa kuna uponda uhai wake. Katika uchungu wake alikumbatia ardhi kama kujizuia asiondolewe mbali zaidi na Mungu. Kutoka katika midomo iliyokauka kulitoka kilio cha uchungu, "Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hichi nikiepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe." Yesu alitamani huruma za kibinadamu. Roho ya binadamu hutamani sana kupata huruma wakati wa mateso. Kristo alishikwa na kiu
hadi katika kina cha umbile lake, aliwajia wanafunzi wake, akitamani kusikia maneno yenye faraja, alitamani kujua kuwa wanamuombea yeye na kujiombea pia. Uovu wa dhambi ulionekana kuwa giza kiasi gani, jaribu la kutaka kuwaachia wanadamu wanabeba hatia yao wenyewe, wakati mwenyewe akiwa hana hatia mbele za Mungu, lilitisha mno. Ikiwa tu angelijua kuwa wanafunzi wake wanamuunga mkono, angepata nguvu na kufarijika. Lakini akawakuta wamelala usingizi. Kama angeliwakuta wakitafuta maficho kwa Mungu ili nguvu za shetani zisiweze kuwashinda, angalifarijika. Lakini lile onyo la kesheni na kuomba hawakuwa wamejali, wakakusudia kumkana Bwana wao. Lakini lilionekana kuwa wamepigwa na fadhaa ambayo wangeshindwa kama wangeendelea kumsii Mungu kwa maombi. Wakati Mwokozi alipohitaji mno maombi yao, walilala usingizi. Wanafunzi waliamshwa na sauti ya Yesu, lakini hata kidogo hawakutambua uso wake, ulikuwa umebadilika kwa huzuni. Yesu alimwambia Petro, "Je, Simoni umelala? Hukuweza kukesha hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iko na radhi, ila mwili ni dhaifu." Yesu aliogopa kuwa katika hali hiyo walio nayo hawataweza kustahimili kusalitiwa kwake na kifo chake. Mara tena mwana wa Mungu akashikwa na uchungu usiokuwa wa kibinadamu. Akizidiwa na kutaabika, alijikokota kurudi mahali pa pambano lake la awali. Maumivu yake yalikuwa makali kuliko mwanzo. Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini miti ya mitende na mingine, ilikuwa ndiyo mashahidi wa uchungu wake. Kutoka katika majani ya matawi yake yalidondoka matone mazito ya umande juu ya mwili wake uliodhoofika, kana kwamba viumbe vya asili vilimlilia muumbaji wao akipambana mwenyewe dhidi ya nguvu za giza. Muda si kitambo, Yesu alikuwa amesimama imara kama mwerezi kukabiliana na dhoruba ya upinzani uliokuwa umemalizia hasira yake kwake. Sasa alifanana na mwanzi mororo uliopigwa na kukunjwa na dhoruba yenye hasira. Kama alitukuzwa tayari, alikuwa amedai umoja na Mungu. Sasa sauti yake ikasikika katika upepo uliotulia wa jioni, ikiwa imejaa uchungu wa kibinadamu. "Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe." Kwa mara nyingine tena, Yesu alitamani maneno ya faraja kutoka kwa wanafunzi wake, ambayo yangemuondolea kivuli cha giza lililotanda karibu litamshinda. Lakini macho yao yalikuwa mazito kwa usingizi, wala hawakujua la kumjibu. Waliona uso wake umejaa jasho la damu kutokana na mahangaiko makuu. Lakini uchungu wa mahangaiko ya mawazo wanafunzi wake hawakuweza kuelewa. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yoyote, na umbo lake zaidi ya wanadamu. Isaya sura ya 52 mstari wa 14. Wakati hali ya baadaye ya ulimwengu ilipotetemeka kwenye mizani, Yesu aligeuka kwenda mahali pale pa kuombea. Alianguka kifudifudi. Hali ya ubinadamu ya mwana wa Mungu ilitetemeka katika saa ile ya majaribu, saa ya kutisha ya kuamua hali ya baadaye ya jamii ya walimwengu ilitetemeka katika mizani. Kristo angeweza hata wakati huu akatae kukinywa kikombe kilichogawiwa kwa mwanadamu mwenye hatia. Angeweza kujipangusa jasho lake la damu na kumwacha mwanadamu kupotea katika uovu wake. Angeweza kusema, "Muache mwenye dhambi apokee adhabu ya dhambi zake, mimi nitarudi kwa Baba yangu." Je, asijateseke kwa matukio ya laana ya dhambi kwa kuokoa wenye hatia? "Baba yangu, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe." Mara tatu alinywea kwa hofu asikaribie hatua ya mwisho ya kukamilisha kafara. Lakini sasa anaona kuwa jamii ya mwanadamu haina msaada. Anaona nguvu ya dhambi, misiba ya ulimwengu unaoangamia iliinuka mbele yake. Anaona ajali yake iliyo karibu sana
naye anafanya uamuzi, atamuokoa mwanadamu kwa gharama yoyote ile. Ametoka mbinguni ili kuja kuiokoa dunia moja iliyoanguka katika uasi, na hawezi kurudi nyuma kwa utume wake. Baada ya kuamua, alianguka chini kama mfu. Wanafunzi wake wako wapi sasa wapate kumuinua bwana wao aliyezimia? Mwokozi alikanyaga shinikizo peke yake, wala hakuna mtu aliyekuwa pamoja naye. Tazama Isaya sura 63 mstari wa 3. Lakini Mungu aliteseka na mwanaye, malaika waliona masumbuko yake, mbinguni kulinyamaza kimya, hakuna sauti ya kinubi iliyosikika huko. Malaika wakinyamaza kwa huzuni walimwangalia baba akiondoka miale yake ya nuru, upendo na utukufu kutoka kwa mwanaye mpendwa. Shetani na jeshi lake ovu waliangalia kwa makini maombi ya Kristo walioomba mara tatu kuhusu kikombe, watajibiwaje wakati huu wa kutisha, wakati kikombe kile cha siri kilipotingishwa mkono wa mteswa. Yule malaika mkuu anayesimama mbele za Mungu alikuja na kuwa kando ya Kristo. Malaika hakuja kumuondolea Kristo kikombe mkononi, bali alikuja kumuhakikishia kuwa baba yake bado anampenda. Alimuhakikishia kwamba kifo chake kitamshinda shetani kabisa, na kwamba ufalme wa ulimwengu huu watapewa watakatifu wa Mwenyezi Mungu, na alimwambia kwamba ataona umauti na watu wa ulimwengu wakiokolewa na kuokolewa milele. Jinsi sala ya Kristo ilivyojibiwa, maumivu ya moyo wa Kristo hayakukoma, ila unyong'onyevu na kukata tamaa vilimtoka. Dhoruba haikuwa imekoma, lakini alitiwa nguvu ili kukabili ghadhabu yake. Amani ya mbinguni ilitua juu ya uso wake uliokuwa na damu. Amestahimili mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyastahimili, maana alionja maumivu ya kifo kimpasacho kila mtu. Wanafunzi waliokuwa wamelala waligutuka kwa ghafla, wakamuona malaika, wakamsikia wakimwambia Mwokozi maneno ya faraja na tumaini. Sasa hawakuwa na hofu tena kwa ajili ya bwana wao, maana alikuwa na ulinzi wa Mungu. Mara nyingine tena wanafunzi wakashindwa na uzito wa usingizi, na kwa mara nyingine tena Yesu akawakuta wamelala. Yesu akiwatazama kwa masikitiko akasema, laleni sasa mpumzike, yatosha, saa imekuja, tazama, na mwana wa Adamu sasa anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Hata alipokuwa akisema hayo, alisikia vishindo kundi kubwa likimtafuta, na akasema, ondokeni twende zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. Huzuni na maumivu yaliyokuwako kwa Yesu havikuonekana tena wakati akienda kukutana na msaliti wake. Ni nani mnemtafuta? Wao wakajibu, ni Yesu Mnazareti. Yesu akawajibu, ni mimi. Aliposema hivyo, malaika alikuwa akimhudumia Yesu alipita kati ya kundi hilo na Yesu. Nuru ya uungu ikaangaza uso wa Mwokozi mbele ya utukufu huu kutoka mbinguni. Hili kundi la wauaji wenye ghasia likapepesuka kurudi nyuma, hata Yuda naye akaanguka chini. Malaika akatoweka na ile nuru ikafifilia mbali. Yesu alikuwa na nafasi ya kutoroka, lakini aliendelea kubakia pale pale kati ya Wayahudi hao waliokuwa wakiagaagaa chini bila msaada. Mara moja mambo yalibadilika. Askari wa Kirumi, makuani pamoja na Yuda walimzunguka Yesu wakiwa na wasiwasi kwamba atatoroka. Walikuwa wamepata ushahidi wa kutosha kuwa aliyesimama mbele yao alikuwa mwana wa Mungu, lakini hawakutaka kusadiki kuhusu swali la kuwa ni nani mnemtafuta. Tena wakajibu, Yesu Mnazareti. Ndipo Mwokozi akasema, nimekwisha kuambieni ya kwamba ni mimi. Basi ikiwa mnanitafuta mimi, waacheni hawa waende zao. Akiwasonda wanafunzi kwa ajili yao, alikuwa tayari kujitoa mhanga. Yuda msaliti hakusahau sehemu yake. Alikuwa amewapa ishara waliokuwa wanamtafuta Yesu akisema, nitakayembusu huyu ndiye, mkamateni mkamchukue salama.
Sasa alimkaribia Yesu akimshika mkono kama rafiki akisema, "Salamu Rabi." Akambusu mara kadhaa na alionekana kana kwamba analia kwa kumsikitikia katika hatari yake. Yesu akasema, "Rafiki, fanya ulolijia." Huku sauti yake kitemeka kwa uzuni, akaongeza, "Yuda, wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu." Maneno haya yalipasa kugusa dhamiri ya msaliti, lakini heshima na huruma ya kibinadamu vilikuwa vimemtoka. Alikuwa amejitolea kwa shetani na hakuwa na uwezo wa kumpinga. Yesu hakukataa busu la msaliti. Lile kundi la watu sasa limkamata Yesu na kuanza kufunga mikono ile iliyokuwa ikitumika katika kutenda mema. Wanafunzi walikatishwa tamaa na kukasirishwa walipoona kamba zikitolewa kufunga mikono ya yule waliyempenda. Petro kwa hasira akatoa upanga na kumkata sikio mtumishi wa kuhani mkuu. Yesu alipoona haya, aliondoa mikono yake ingawa ilishikiliwa na askari wa Kirumi kwa nguvu, akasema, "Mniwie radhi kwa hili." Akamgusa sikio, akamponya mara moja. Kisha akamwambia Petro, "Rudisha upanga wako mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsii Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi mawili ya malaika, jeshi badala ya kila mwanafunzi?" Kwa nini wanafunzi walifikiri ajiokoe nafsi yake na sisi? Akijibu mawazo yao, akaongeza, "Yatatimizwaje maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopasa kujiri? Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe?" Makuhani wadanganyifu na wazee walikuwa wamefuatana na polisi wa hekalu na kundi la watu wakipiga makelele katika kumfuata Yuda mpaka Gethsemane. Hawa waheshimiwa walifuatana na kundi la ajabu kiasi gani, kundi lililojivika silaha kana kwamba linafukuza mnyama wa porini. Kristo aliwageukia makuhani wa wazee, alisema maneno ambayo hawatayasahau kamwe, "Je, mmetoka kama kumkamata mnyang'anyi wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku naliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate. Usiku ndio unaowafaa mfanye kazi yenu, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza." Wanafunzi walishikwa na hofu walipoona Yesu anajiruhusu kukamatwa na kufungwa. Walichukizwa kwamba anadhalilishwa hivyo pamoja na wao. Hawakuweza kuelewa huu msimamo wake na wakamlaumu kwa kujisalimisha. Kwa ghadhabu na woga wao, Petro akapendekeza wajiokoe wenyewe. Walikubaliana na wazo hilo, wote wakamwacha.